Mama, karibu hapa ndani. Karibu mama. Asante. Karibu hapa ndani. Asante. Karibu kaima. Asante. Mama, jisikie huru hapa ndo nyumbani. Asante mwanangu. Dada! Dada! Hey! Njoo! Kwa kuna wageni, karibu mgeni. Asante. Karibu tupo. Asante. Dada, be, huyu ndo mamake na ule mchumba wangu nilikwambia. Suspicious. Ehe. Karibu tupo mama. Asante sana. Na mama, huyo ndo dada yangu. Nashukuru kuwafahamu. Mnafanana. Mnafanana kweli. Tunafanana eh? Kama kulwa na Doto. Mimi nilikuwa na Doto watoto wangu. Sisi mdogo wake unajua tena. Mama, sijui unatumia kinywaji gani? Yaani chochote utakachokihitaji. Mama na wewe jisikie huru. Taja chochote. Jamani watoto wangu. Yaani mimi nimeshafika. Yaani msijali. Naomba kinywaji chochote mkamwana wangu utakachopenda. Aya mama, ngoja nikuletee. Hamna shida. Wewe tena? Mama yangu tena? Nimeshazoea mimi kusikia milio ya gari. Pi pi pi. Sio nyinyi maskini. Ngongo ngongo ngo. Mimi najipetipeti mwanangu nilikuwa napiga viduku acha. Yaani fujo tu, una shida gani sasa wewe? Usiniletee wazimu, nasikia? Mhm. Tena usiniletee wazimu kabisa. Mwenye nyumba hii unamjua wewe? Ndio bosi wangu. Bosi wako. Mm. Bosi wako yule. Yule ndio bosi wangu aliyesababisha mimi niwepo hapa. Mali ya kufikia baba. Mimi namtaka yule mama nimuone hapa. Umuone tu. Unaonaje tukimpiga picha alafu ili umuone. Kichwa kama ntonga. Mimi niambie kama yupo ndani. Wewe mwenye nyumba una shida gani naye? Pako yajue yote. Sindiki. Bibi sikiliza, sikiliza nikwambie sisi tekniki zetu za kikazi jinsi tulivyofunzwa. Sawa. Hawezi mtu akaja tu kiulani laini ngongongo ngongongo. Hii ni fujo. Sawa. Sasa kama una shida naye labda subiri kidogo nikakusemeshe. Haya, kamsemesha alafu. Haya, rudi nyuma sasa. Labda kaa na ninyi si ndio vijambazi tu nyewe. Wewe usiniambie mimi jambazi. Sawa. Hapa kuna kuna bana nenda kamwite hapa bili usikolome. Hii ni 250B. Sogea sasa nyuma, mimi nitaendaje kumwita? Hii si nyo majambazi tu nyie. Kama umekuja na wenzio je. Mashavu tu. Na kochi toka. Go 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 go, watu tunakula burudani zetu. Subiri huko huko nikakuitie sawa. Ah. Bosi. Bosi. Umeanza na kelele zako. Hapana, sio kelele bosi. Kuna kijitu pale nje kimenisumbua sana kinanihitaji wewe. Hivi si unajua mimi nimechoka. Natambua bosi umechoka. Lakini yeye kimenyang'ania sana hicho kijitu. Oh, nimuone nimuone. Huyo mbibi ni mnene kidogo hivi afu mweusi. Macho kidogo yamemdumbukia kama mkono wa kanzu. Hamna bosi kweli. Mwambie apite. Sawa bosi. Mimi ni mara zangu, napiga mziki, nacheza, ngongongongongongo, fujo tu. Ah, Peter. Peter, acha fujo, nitaipoki mashine. Hivi, una akili gani kwanza? Mtoto watu kwenda kumpa mimba, alafu mnampeleka nyumbani kwa
Hiyo mimba mnategemea nani ataibeba? Ni hilo tu nilokuleta. Ndio hilo. Hakuna zaidi. Sasa nakwambia hivi. Huo uchawi wako na huyo Jennifer wako, yani kuanzia leo mwanzo na mwisho kukanyaga ndani ya nyumba hii. Nimekuwa mchawi. Mwanga mkubwa pale mjini. Mwanangu amekaa miezi 10. Sio mjomba. Na mimi sasa kwa kitu cha kutegemea. Kuna kitu kweli. Yaani hiyo sio tatizo. Ninge, yaani hata wewe ungechelewa ingeweza kuzaa. Hata wewe ungeweza. Mambo sio. Pia hakupendelea tu. Kwa chini hiyo mali na tamaa. Alikuwa na mimi sasa kwa kukamisha. Lakini kitendo hicho lakini iko siku. Naomba tu. Sitoki. Mimi na mwanisha kwa mbali siku. Niki. Ndio chai wako mkuleta. Sasa hapa utatoka na hautokanyaga mama. Mimi sitoki nakwambia hivi sasa sitoki. Bibi naomba utoki. Toki. Mimi nishajua. Subiri. Yaani bibi, dakika mbili umeingia. Kwa hiyo nanuka. Kwani ulinyoi? Naomba utoke bibi. Nanuka. Nimeoza. Sina kuuliza nimeoza. Kwani ulijua? Sasa nakwambia hivi, humu ndani sitoki. Na hakikisha yani paka funza zijae umtapike damu nijue. Kwani hivi? Kwa kuwa umekalia mali ya mwanangu umetamba sana, si ndivyo? Lakini iko siku utakutokea kwani. Itakutokea mwenye mchawi mkubwa wewe. Bibi, ni kwa nini umekwenda nyumbani na kumtukana mamangu kiasi kile? Bibi nakuuliza wewe, kwa nini umekwenda nyumbani kumtukana mamangu kiasi kile? Mjukuu wangu. Mimi nimeenda kumtukana mama yako? Ndio kaniambia mamangu kwamba umekwenda na kumrushia matusi. Kwa nini? Mimi sijamtukana mama yako. Mimi nilikuwa namuelekeza maneno ya ukweli. Ina maana mimi ni chizi? Mama yangu hana akili kuniambia kwamba wewe umemtukana? Amejuaje kama wewe ulifika pale? Kwa hiyo unamsawini sana mama yako kinyume changu mimi, si ndivyo? Ndiyo. Sasa londa kama salagamanyo kukuhumbia. Tenu kuhumbia kabisa. Ukake na aguka kabisa. Mbogo kuhuela mihayo. Chakuyo. Onga yene. Bibi, naomba unisikilize kwa makini. Nimesha kuambia mama yangu sio chizi. Kusema kwamba umekwenda nyumbani. Umenyanyua miguu yako. Hiyo umekwenda kumtukana mama yangu. Mbona bibi si tunakuthamini dhana. Toka baba yangu amefariki si tunakuvisha. Tunakulisha. Lakini nashangaa leo unafikia kumtukana mama yangu kweli. Kama unashindwa kuja nyumbani kwa amani, naomba usikanyage nyumbani kwetu. Nafikiri unanielewa. It's over. Thank you.
nikwambie. Mzee nimepata mchumba. Mchumba? Mchumba ndio. Nimempatia hapo huyo mchumba mzee. Nimempatia tabora hii. Tabora hii? Tabora hii kwao matajiri. Huyo mchumba mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Respicious. Respicious? Ndio. Basi wewe utakuwa labda umekurupuka kusikia kule kwa utajiri. Dada tumekurupuka. Sija kurupuka, tumependana mimi na yeye. Kwa hiyo utamleta lini? Nitamleta wiki ijayo. Maana mimi namsubiri. Kila mfanyakazi naye muuliza pale ofisini ananieleza mambo ambayo haeleweki. Paka nashindwa kuelewa mwisho wake ni nini mama. Hapana mwanangu. Usiwe na wasiwasi. Mimi najua tatizo lenyewe. Sasa mama, kama unajua kinachoendelea, kwa nini uniambie kweli ili na mimi nijue? Kwa sababu mimi ndo mkurugenzi wa kampuni. Usiwe na wasiwasi, mimi nitamaliza. Yaani nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sawa mama, ila ningeona ni vizuri ukaniweka wazi ili na mimi nikajua tunaanzia wapi tunaishia wapi, kwa sababu usiponieleza ukweli maana yake inakuwa kama bubu. Respicious, nimekuambia hivi, tulia, nitalimaliza. Okay, mimi naenda kupumzika. Mwanangu wewe, nenda na muziki yako, itaisha, usiwe na hofu yoyote. Kupa masharti yangu utaweza? Tayaweza mganga, kwa sababu mimi nania. Nitahitaji uwe unatoa kafara. Kafara ndo nini mganga? Kafara namaanisha uwe unamwaga damu inayokuhusu wewe. Mganga, sielewi unamaanisha nini. Damu inayotoka katika maungo yako. Na kingine, nitahitaji kuku mkumbu. Hapana kwanza mganga. Mimi na mtoto huyu mmoja, itakuwaje ni mtoe kafara? Mama, unataka kazi ifanyike usasa? Nataka kazi ifanyike, lakini sio kwa mwanangu. Sasa akili unayo kichwani kwako. Kama kazi unaitaka ifanyike, masharti yangu ni hayo mawili. Mama, ulidai kwamba una maongezi na mimi.
nafikiri huu ni muda mzuri kwa sababu leo ni weekend tukazungumza juu ya hiyo juu ya hicho cha kuniambia mama. Kwa kweli nimeona nikuite bwana nikwambie tu kweli. Kinacho tusababisha mpaka tushuke kiasi hichi. Unajua mimi nimefanya uchunguzi kwamba tatizo ni nini. Nimeenda kwa mtaalamu. Yaani nimepata mambo mengi sana. Unajua mwanangu watu wanatuonea wivu sana. Yaani wanatuonea donge. Wanachokifanya sasa yani kutuvurugia tusipate kitu chochote. Na hili tusipokuwa makini, yani tutajikuta kampuni zote zimeanguka, magari yote yako chini, hata nyumba zote tutauza. Baada ya kwenda kwa mganga yule, ameniambia kwamba inatakiwa tutoe kafara. Mama, tutoe kafara? Ndiyo. Sasa mama, hilo swala tutafanyaje? Mbona masuala mengine mimi hata sielewi? Hauelewi? Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Hivi juzi ndo nimeenda. Nilikuwa sijui tena nilishauriwa tu. Kwa hiyo nikakuta kwamba vitu wanavyoniambia ni vya ukweli. Lakini mwanangu, nafikiri kuna kama mwana wangu yule Jennifer. Aliondoka mjamzito yule. Sasa kinachotakiwa kumlete yule mtoto wetu. Mama, huo utakuwa mtihani mkubwa mama. Tambua yule msichana mimi nilishaga mfukuza na sina hata mpango naye. Sasa masuala ya kunirudisha huko kijijini mama tena. Kumbuka kwamba mwanangu ana damu yetu. Alishajifungua mtoto wa kike. Mama, ushanipa mtihani mkubwa mimi. Yaani sikutegemea. Yaani kwa sababu yani nirudi tena kijijini kwa sababu yule msichana mwenyewe tushamfukuza. Alafu leo unaniambia nirudi tena kijijini kule jamani. Sio mtihani mwanangu. Vinginevyo hatuna kitu chochote mwanangu. Tutarudi kijijini. Kwa hilo mimi sitokubaliana nalo kabisa. Naomba ulifikirie hilo. Sawa. Huyo ndo mke wangu ninayemfuata kijijini. Mke wako? Ndio. Huyu mke wako. Unataka kunipanda kichwani? Mama, kivipi tena? Huyu mwanamke wa kuoa wewe kwanza amekuzidi umri. Wewe bado mtoto mdogo sana. Mama. Huyu ni mtu mzima. Lakini mimi ndo nimempenda mama. Leskishazi, mimi nitachekwa hata na majirani. Mama, mimi nafikiri una sababu nyingi za kuruhusu hisia zangu kufikia pale ninapataka. Yaani hauwezi kufanya hivyo hata siku moja. Hata kama Malemba babako angekuepo, angepingana na hilo. Yaani mwanangu, ukubali ukatae. Huyu mwanamke hutomuoa. Hivi hata majirani zangu watanielewaje na kuwatambulisha mkamwana wangu? Mimi mwenyewe kwanza najisikia vibaya. Isitoshe naona aibu. Siwezi, siko pamoja na wewe. Mwanamke mwenyewe huyu hajui hata kuoga. Kweli? Wewe bado mtoto mdogo, ukaenda kuoa gumegume lililoshindikana. Naomba unielewe. Kama roho yangu mimi imeridhia kwanza. Kwa nini usitoe ridhaa yako tu mama? Sio mke wako. Sijaidhinisha mamako kama wewe unaweza kumuoa huyu. Siwezi kukubaliana na hiyo species. Natoka. Nikirudi nisikute huyu mjinga bado yumo ndani mwangu. Kuna nini? Suspicious. Kwani kuna tatizo gani mwanangu? Jennifer. Suspicious. Kimetokea nini? Sikiliza, huyu mwanamke huyu mchawi mama. Ina maana leo tu amejua hilo. Kwani nimefanya nini? Jennifer.
chukua kilicho chako, uondoke. Usimfukuze saa hizi, ataenda kesho asubuhi. Sikiliza mama, mimi sitaki huyu mwanamke endelee kukaa huko ndani, ataniua huyu mama. Kwani amefanya nini? Na nifukuze saa hizi nilichofanya. Mama. Mama, naomba unisamehe. Nikusamehe mimi najua kosa lile ulifanya leo. Jennifer. Jennifer, naongea na wewe. Funga nguo zako uondoke. Mlango ule. Unakaa unaniwangia mtoto wangu. Mtoto wangu mwenyewe ni huyu mmoja. Kila kitu ni mwagi. Ujamwaga? Sina kuuliza wewe. Sio mpaka kila kitu mjulishe. Sikia nikwambie Enjo. Hivi unajua kama ule ni mume wako wa ndoa? Unalitambua hilo? Na kama ni mume wako wa ndoa unatakiwa heshima zote apewe. Sehemu yoyote ile utakayokwenda. Yaani natakiwa taarifa hiyo awe nayo. Kwani dada, mume kitu gani? Usiseme hivyo mume kitu gani. Dada, mimi sio kwamba eti simheshimu. Namheshimu sana mume wangu. Hivi unajua Enjo ndoa itakushinda wewe? Sikiza nikwambie. Mimi nimekuja hapa tuongee alionileta. Habari yangu mimi nakuhusu nini?
Sikiliza wewe mwanamke. Sikuja hapa kukupotezea muda wako. Na sikuja kufanya marubano na wewe. Sio naelewa vizuri. Ninachohitaji mimi ni mwanangu kwa sababu siwezi kukubali kumuona akiendelea kupata maisha ya shida kama haya. Mtoto wako Come on.
Tutto qua, tutto qua.